lakini kuna kitu likula kidogo. Yes. Hata kama si ugali. Yes. Njaa ingekuwa mbaya kuliko hivyo. Yes. Hata kama ni ndizi ulibaki nayo. Yes. Mungu ni mwaminifu. Yes. Alikufunika na wingu. Yes. Akakuongoza kwa wingu. Yes. Mungu ni mwaminifu. Ingekuma kuliko vile na kuma. Ah, ungekatwa mguu. Lakini hautakata. Kuna ndugu hapa amekaa. Alikanyaga mfupa wa nyoka. Kuna shimo kubwa kwa mguu. Wakamwambia hii ni ya kukata. Alipokutana na Zedi. Na Zedi akamwombea. Jumapili amesema. Daktari wa Cuba. Amesema isikatwe.